Oniaje wa Kenya, hapa ni Lathies Road. Unajua hiyo petrol station na jita Shell. Saa kuna mbumbumba hapa Watchman. By the way, hapa ni very close to Kenya Meat Company. So hapo, ya meamua kukula hii nyama ingine. Day broad daylight kwa parking. Na funny enough, si hata parking peke yake. Ukimwachia gari kumtrust like hiyo ni chungia gari yangu nini just in case mtu anataka kutoka, unasongesha gari yangu mtu anapita. Jamaa anawachukua mpaka anaweka kwa gari. Sasa hapa, hapa kwa na kifungu. Amemkula nje na ndio huyo anatoka after kukula nyama. Kiongozi mkubwa kabisa. Mimi nakuaga mtu nachunga kabisa nyama na gari. Mhm. Ndio huyo mimi ninaenda. Hapa nani kwa gari sasa? Ini gari ya wenye, jamaa misbehave ndio yako kanatoka. Galia kanachungulia, hakuna mtu, hakuna. Oh sawa. Wacha sasa ni toke. Mimi ni askari mzuri sana. Ni nachunga mtu na nachunga na gari yake na nafanya very proper parking. Sasa mimi kama watchman wa hapa Lathies Road Shell petrol station, ni kazi yangu ku make sure that hii mibibi yote inashughulikiwa na inashughulikiwa vizuri. Sasa nimemaliza, wacha ni muangalilie kama kuna kuwa na mtu anamuona kweli. Wacha niangalie vizuri. Wai, kuna moto amekoja. Ndio huyo anapita hapo. Ngoja wewe, ngoja pite. Si unaona huyo mtu anapita hapo? Hebu niangalie na huko. Hakuna anaenda kabisa. Huyo mtu anaenda kabisa. Sasa wacha niambia kakatoke kwa gari ya wenyewe kasipatikane. Unafanya nini kwa gari ya wenyewe na mimi ni watchman? Wewe toka huko ndani, kwani unavaa mara ngapi? Hiyo shupi sinilikwambia ndio ujipaguze na utupe. Unakaa hapo mara ngapi wewe? Toka kabisa mimi na nimeenda. Ukipatikana hapo mimi nakushika, nasema wewe ni mwizi. Sasa ni utoke nje na utoke haraka haraka. Mambo ya kuniweka hapo na niweka, kwani ni nini tunahesabu na wewe? Sasa lazima utoke. So guys, this has been happening bana. And it is very wrong, yeah? Mtu anakutrust na gari yake anakuacha na kifungu. Wewe unaleta wanawake ndani parking mchana. Mchana ya Yesu huyu Kristo mmoja. Angalieni hapa. Si mnajua hapa ni Lathies Road. Sijui kama ni that is the correct special. But next to nyama to nini? Kenya Meat Company. Which means yeye anakula hizi nyama. Angalieni hapo kwa hiyo iko kwa gari kanakaa kwa Probox. Sijui kwa kunaitwa kwa nini. Unajua majina ya magari ni ngumu, lakini ni hii gari kwa hapa mbele ya Probox. Utaona kama madam kanatoka huko ndani. Yeah, kama adam karatoka huko ndani tu sahi. And this is so wrong. Mtu hata huwezi jua kama ni ukimwi anambukizana au wanawake anabadilisha hivi. Na utapata ni bwana ya mtu huyu. Utapata ni mbwana wa mtu huyu sasa. Na ndio anawapiga service kama chenga. Okay, angalia kademu kakitoka ndiaka. So kademu nako ndiaka anatoka, kanajiangalia. Hey, hatu huyu mbaba haka anaweza kunifanya vibaya. Angalia venye ni kadogo. Na kavanya kana imeza. Sasa hii tissue ndatupa wapi? Nimesha kutumia hii tissue, sasa nitatumia, nitatupa wapi hii tissue? Hii tissue ndatupa wapi hii? Wacha nitupe tu hapa kwa nini? Nitupe tu hapa hivyo kwa mtatu, afu niende tu ni kama hata kitu chafanyika. Hata zina maneno na zitaki hata maneno, mimi nakuanga tu mtu mzuri. Si mnaona hata naenda njia yangu tu. Wacha nimpigie simu.